Baada ya kampuni ya Balenciaga kuachilia viatu vyao vipya, viatu ambavyo vimezua utata sana kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba msanii wa kwanza wa hapa Kenya kuvinunua viatu hivi ni mcheshi Eric Omondi. Ukiingia pale kwenye mitandao ya kijamii utapata kwamba tayari viatu hivi vinaendelea kuzua utata sana. Na hii kwa sababu ya muonekano wa viatu hivi. Kuna vile vinakaa vimechakaa, vichafu kiplani. Na Eric Omondi kiingia pale kwenye Insta story utapata kwamba ameweka video fulani akifungua viatu hivi akiwa amepewa kwenye boxi ambayo imeandikwa Balenciaga. Unamwona mcheshi huyu akivipima na tayari vishamtoshea hivi viatu. Na viatu hivi najua unajiuliza vinauzwa pesa ngapi? One pair ya viatu hivi vinauzwa at around 215,000 Kenyan shillings. 215,000 Kenyan shillings for you to own such pairs of shoes. Na kuna vile watu wanadai kwamba hakuna vile wanaweza toa hela zao wanunue viatu ambavyo vinakaa ni kama vimeharibika. Acha tukusome some of the comments kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine akasema hivi, hizi hata ukipea street boy ataenda tu kutupa. Kwa sababu kuna vile tu vinakaa vimechakaa. Mwingine akasema hivi, Otile Brown asha book yake. Kumbuka kwamba Otile Brown ndio alikuwa msanii wa kwanza hapa Kenya baada kununua viatu vya Yeezy New Edition wakati ambapo Kanye West aliviachilia. Ni boots fulani ambazo zilikuwa zinaenea sana kwenye mitandao ya kijamii na Otile Brown akaweza kununua boots hizi. Sasa unaona huyu shabiki anadai kwamba hivi viatu vya Balenciaga usishangae ukiona Otile Brown akiwa wa kwanza kuvinunua. Lakini inaonekana kwamba Eric Omondi ndiye msanii wa kwanza kuvinunua hapa Kenya. Ingawaje hatujaweza kujua kama vile viatu ambavyo Eric Omondi amevinunua are they original ama ni knockoff. We are yet to find out. Lakini kama wewe ni mtaalamu wa kuangalia vitu original, unaweza tuangalia viatu hivi Eric Omondi, tuambie kama ni original Balenciaga ama tu ni viatu imbo. Wa Kenya usema viatu mbwakni. Unaweza tuachia maoni yako kwenye comment section hapo tuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.